Wakenya walioshuhudia mchujo wa kitaifa majuma mawili yaliyopita katika uwanja wa Nyayo hawakufahamu kwamba miongoni mwa zaidi ya wanariadha 12 walioshiriki katika fainali, watatu miongoni mwao wanaorodheshwa katika nafasi bora zaidi duniani kwa hivi sasa. Ni jambo ambalo Asbel Kiprop, Nixon Chepseba na Silas Kiplagat hawalichukulii bila uzito. Dunia yote ama wale wakimbiaji wa mita 1500 wanaelewa vyema ya kwamba wale watu strong wenye nguvu wanatoka Kenya. Itakuwa nzuri kabisa kama sisi watatu tukinyakua nambari 1, 2, 3. Na itakuwa furaha kwa Wakenya wote. Si ati ni sisi watatu ama ni wale wenye wanapenda riadha. Ya sisi wote tuko strong. Lakini ukikaa mbaya mbaya, maybe nitakuja na hiyo kichuma. Najua wote tuko strong. Lakini ni ile tactics tu ya mbio. Asbel Kiprop ni bingwa wa dunia na olimpiki katika mbio za mita 1500, huku Silas Kiplagat akiwa ni mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya dunia, na Nixon Kiplimo Chepseba akiwa na muda bora zaidi duniani mwaka huu wa muda wa dakika 3 sekunde 29.9. Hata hivyo, watatu hawa wanafahamu kwamba katika olimpiki, mchujo wa olimpiki haumsazi hata bingwa mtetezi. Na ile moral iko juu, ile mazoezi tunafanya pamoja kwa umoja itatusaidia sana tukienda kule kukimbia, tutakuwa mentally, inaitwa mentally prepared. Nataka niwe kwa wale ambao watu wa kwanza wa kunyakua ile nafasi la kwenda katika semifinali, and then from kuanzia semifinali watatu wanasawa uwe ni ile unachipanga, lazima uwe kwa wale watatu ambao watabuza. Lakini kama sisi Kenya tunastahili tuwike kabisa kuanzia its mpaka finali. Katika mashindano yaliyopita ya olimpiki kule Beijing, Asbel alimaliza katika nafasi ya pili, lakini alitawazwa mshindi wakati ambapo mwanariadha Rashid Ramzi wa Bahrain aliyeshinda alipopokonywa ushindi na medali kwa kutumia dawa zilizoharamishwa. Wakati huu Wakenya hawa watatu wanataka kupiga foleni ya ushindi katika mashindano hayo kule London baadaye mwezi huu. Sadiq Shaban, KTN Leo Michezo.